Aya, mwaka wa 20 na mwaka wa 2019, dunia nzima na Kenya yetu iliweza kugundua virusi ambavyo vinajulikana kama COVID-19. Na viliitwa COVID-19 kwa sababu kufikia mwaka wa 2019 ama 2019, ndipo ilidhihirika kwamba kuna kirusi kinaitwa COVID-19. Kinaitwa COVID-19 kwa sababu maana ya COVID ni kirusi ambacho kiligundulika huo mwaka 19, na leo hii tuna kirusi kipya ambacho kinaitwa DECIET 2022. Hichi ni kirusi kipya ambacho kimegundulikana mwaka wa 2022, na hichi ni kirusi ambacho ni tofauti sana na virusi vingine, hasa tukilinganisha na jinsi kinavyoingia katika mwili wa mtu ama wa binadamu. COVID huingia kupitia kupumua, majimaji ama utaute kwenye mdomo, pua, na hasa kwenye damu, lakini hichi huingilia kwenye sikio. DECIET 22 ni kirusi cha ajabu, maana huingia kwenye sikio, na kinapoingia kwenye sikio kinapita vizuri. Kama tunavyojua sikio, kwa wale ambao ni wataalamu, sikio lina sehemu nyingi ya kuchukua sauti na kutafakari. Kuna sehemu ambao sauti hupitia, kuna eardrum, kuna sehemu ambayo sauti ikiingia na nerve system ambazo hufikisha ile sauti kwenye ubongo. Sitafafanua zaidi, lakini hichi kirusi huingia kwenye mwili wa binadamu unapomsikiza mtu ambaye anacho ambacho ambaye amekibeba. Unacho anayekuathiri ni yule ambaye atakuambia maneno, na unapoyasikiliza na kumpa sikio lako, basi vile virusi vinaingia kwenye sikio lako na kuingia kwenye ubongo. Kinapoingia kwenye ubongo, kama vile tunavyojua, ubongo ndio binadamu. Ubongo ndio kitu chochote ambacho mwanadamu hufanya, ikizingatiwa kwamba ubongo umegawanishwa sehemu nyingi, kama vile tuna sehemu tunaita cerebrum, tuna cerebellum, na kuna brainstem, kuna sehemu ambazo tunaita cerebrum cortex. Sehemu hizi zote ndio hutafakari mambo ambayo sisi hufanya, na ndio huweka decision, na ndio huleta binadamu anavyoamua kwenye maisha yake. Kirusi hichi kinapoingia kwenye sikio, basi kinapofika kwenye ubongo, huathiri ubongo, sehemu ambayo inajulikana sana kwa kutafakari. Sitachukua muda mwingi kufafanua haya yote, lakini nataka kukuambia, kinapoingia kwenye ubongo wako, kinaingia katika sehemu ambayo ni ya kutafakari mema na mabaya, ama positivity and negativity. Kinapoingia katika zile sehemu, kile kirusi huaga kina uwezo wa kuathiri sehemu ambayo inabeba positivities. Positivities kwa kufafanuzi kabisa ni sehemu ambayo huelekeza mtu kwenye mambo ambayo yana mafanikio, kuelekeza mtu katika mambo ambayo ni mazuri, positive things. Na negativity ni sehemu ya ubongo ambayo huelekeza mtu katika mambo ambayo yana kinyume. Unapotumia negativity, basi unaenda kwenye kinyume cha mawazo yako. Basi hichi kirusi kimehusika sana hasa kule Shakahora, na husika sana kwa wale wanabii wa uongo, na husika sana hata mapasta ambao ni wa uongo utukitumia sana, ili kuathiri watu wawe hawana tafakari ya positive things. Maana yake nasemaje? Wakati wa uchaguzi wa 2022, hiki kirusi kilihusika sana na kilitumiwa sana na wanasiasa. Sisi tulikuwa tunakuta wanasiasa kwenye magari, wanatuambia maneno mengi, wanatupa maneno mazuri, lakini kumbe walikuwa na siri ya kutuambukiza na hichi kirusi ambacho tunakiita DECIET 22. Hiki kirusi kinapoingia kwenye sikio, hasa wakati huo, watu wengi waliathirika katika upande wa ubongo,
wa kuanza mambo ambayo tunaita positive things. Na wanasiasa walifanya hivyo makusudi. Walipokuwa wanatuita, tunajaa kwenye mikutano, wanasimama kwenye magari, wanasimama kwa mapodium, wanasimama kwenye viwanja, wanaongea mambo mengi. Hao walikuwa wanajua kwa kweli wanatupa kirusi ambacho baadaye, baada ya muda, kitakuathiri katika mawazo yako. Hichi kirusi, kama nilivyowaambia, ukiangalia wanasiasa hasa ambao walitumia hiki kirusi sana, walitembea sehemu mbalimbali, na sehemu ambayo iliathirika sana ni Mount Kenya. Mkoa kati uliathirika sana, kwa sababu mimi naweza wakumbusha ya kwamba wanasiasa walitembelea zile sehemu mno. Nakumbuka kuna watu ambao walitembea kila wiki, lazima wangekuwa kule makanisani kwenye mikutano, na ilikuwa ni dhahiri shahiri kwamba walikuwa wanaambukiza watu na kuwafanya watu misukule. Misukule ni mtu ambaye hajielewi, mtu ambaye hajui anafanya nini, mtu ambaye yuko tu. Na kumbe hao watu walifaulu sana. Leo hii wale watu waliishi na vile virusi kwenye ubongo wao, na walipoathirika zaidi, ikafika kiwango cha kuathirika zaidi, wengi hawakuweza kutafakari, kwa sababu sehemu ya kutafakari ya ubongo iliathirika. Basi waliishi na mambo ya kukataa tu na kuishi katika kinyume. Walipoambiwa ukweli, na wale ambao waliambiwa ukweli hawangekubali, kwa sababu sehemu ya kutafakari ukweli ilikuwa tayari imeshaathirika na hiki kirusi ambacho tunaita DECIET 2022. Hiki kirusi kilipoathiri zile sehemu, hata wale ambao waliweza kusema mambo ambayo ni very positive hawangepata kusikilizwa, kwa sababu sehemu za ubongo za wale ambao waliweza kuambukizwa hazikukuwa na ile sehemu ya kutafakari ukweli. Sehemu ambayo ilibaki kwa ubongo ilikuwa ni sehemu ya kutafakari vinyume vyote vya kuambiwa na uongo. Hichi kirusi kilitumika sana, na naweza simama ya kwamba na niseme ya kwamba hichi kirusi kilitumika hata kule Shakahora. Yule pastor aliweza kukitumia zaidi na kuathiri watu kwa kuweka hicho kirusi kwenye sikio lao, na wale watu kukubali jinsi alivyokuwa anaambia, kiwango ya kwamba hata kuambia leo ujiue utajiua, ukiambia uue mtoto utamuua. Na kweli, kwa sababu sehemu ya kutafakari ni ukweli au ni uongo, sehemu ya ukweli ilikuwa tayari ishaathirika na vile virusi, kazi yake ni ile. Mimi ninajua ya kwamba wengi wetu waliathirika, hasa watu wa kule milimani, watu wa mabiashara, na wengi tulikuwa tunaona wanaambiwa, wewe mama mboga mnakaribia kwenye magari, wewe mtu wa bodaboda, jikadiri ulivyokuwa unakaribia lile gari, unapopewa maneno mazuri, basi hapo ndio uliambukizwa na vile virusi, vikakuathiri kiasi ya kwamba hata yule angeweza, hata mzazi, wengi wao walikuwa wanaambiwa hata na wazazi, jameni, ni wapi huko mnataka kwenda? Wanaambia wazazi, enzi zenu ziliisha, kwa sababu zile sehemu za kutafakari ukweli zilikuwa zishaathirika. Hii inamaanisha nini? Hebu tutafakari kirusi ni nini kwa ufupi kisayansi. Katika mwili wa mwanadamu, vinyemelea au vile viini ambavyo huingia mwilini kwa binadamu kutoka kwa, kulingana na CDC, Center for Disease Control, au usema kuna virus, kuna bacteria, kuna parasites na kuna fungus. Vile vitu vinne ama vitano ndio huathiri afya ya mwanadamu katika magonjwa ya maambukizi. Na katika maambukizi yale, kirusi ndicho peke yake ambacho tunaita pathogen, ambayo haina uhai. Kirusi kati ya hivi vyote, kwa mfano, bakteria huaga ina uhai. Bakteria ina uhai na hula. Fungus zina uhai na pia huwa zinazaana. Parasites zina uhai na zinazaana. Lakini kirusi akinaga uhai. In fact, hata wanasayansi wengi wanaagiu ya kwamba virus ni